nang'ata, but nikishika mic wanajua ni mazishi. Ile mta hata ukopizo kwa nyakolamu na munishi, so hilo mtaili nilea. So nimegro ile mta tuweka alama kwa slippers na vyombo, but mali ya jirani kifana nana yako enye nipotea, jua ni ujirani mwema, so hilo mtaili nilea. So nimegro ile mta hakuna posikia sima mwai kwa sakamba ya danya, ile mta boy husanya, bena nadanganya juu chenya nifanya, so hilo mtaili nilea. Nimegro ile mtatu wangu watuna lack role model, but tupatie matope na plastic tukusho tunaweza role model, so hilo mtaili nilea. Nimegro ile mta hayawi hayawi kulwa, hayawi hayawi kuwa, matayu matawi kulwa, so hilo mtaili nilea. Hilo mta yangu imenimekua yangu. Sikumbuki last kushika Bible, but what's up, look at my last thing. Let me say something, I won't drop this song because maybe I got the worst thing, so I won't sit back and pretend I'm that clean. Message ya metumia Veronio atakuwalia that clean. Thank God, text has been displayed our handwriting. Juzingine ni kama za darkly. Wazi imekuwa global village, tunadhani tunagain, but the knowledge village. It's funny kuna watoi wana get through and get inside, wana exchange votes. Through Skype, married within 24 hours, then divorcing after kujua status ya Facebook ilikuwa in an open relationship. Them ananunua makeup, I improve Facebook, I get Instagram na Facebook, kupiga daddy pics, a fresh sponsor as a checkbook, hadi anasahau kumecook, let's look, mwanafuzi anasahau textbook. So asanti kwa kalamu, sauti na hikitabu, badala ya utamu ni mauti na hikitabu. Uongo na ukweli zilishindwa elewana, wengine wana pesa, wengine hela wana, but sote tuko sawa mbele zake tunafanana, usiniite monkey na unakula banana. Urembo wa sanduku haukufanyi utamani kufa, na hukumu ya Mwenyezi hawezi kukata rufa. So leo jitambulishe uko side gani, jugiza na mwangaza kama haziambatani. Niliacha kusikitika sahii na kusitiza, nipe uwezo wa kiroho ni change mafikitisa. Bwana nitume ni neve ujumbe nitafikisha. Sikitaji nisiafishi kama dona pita jificha. I'm no longer a slave. Uliza hata lupita. Na think big kushinda planet ya Jupiter. Okay, ya mazeli. Misi orange, but nina chungwa. Na zake Golgotha zimeniashua ati misi mfungwa. I believe, ameni forgive, na devo everything it is. Hakuna koko plamba, so hatitegemei like. Neza gwara mabati hali ito ekutu. Ama weni kichongumu neza pinyangumu hali ito esuku. Still hidden because Christ is real and God loves you. Na madem tujichunge kwa sababu in future you will not just be a wife but a giver of life. Shukrani.